Yeyote atakayeandika neno bismillahirrahmanirrahim katika karatasi akaiandika mara 21 kisha akamwekea mtoto anayeweweseka usiku akilala, inshallah aliyo itaondoka. Na yeyote atakayeisoma bismillahirrahmanirrahim atakayesoma bismillahirrahmanirrahim mara 66 mwisho wa kila swala ya faradhi akafanya, huo ndio uradi wake wa kila siku, basi Mwenyezi Mungu atampa mtu huyo tabia iliyokuwa nzuri kabisa.